Baadhi ya wananchi waliodai kuchoshwa na kusuasua kwa huduma za mabasi ya mwendokasi wameyashambulia kwa mawe mabasi ya mwendokasi pamoja na vituo 4 vya mabasi jijini Dar es Salaam. Kamanda wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, Mulilo Jumanne, kwenye mahojiano na Ayo TV amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa vurugu zimetokea katika vituo 4 vya mabasi hayo ambavyo ni Gerezani, Magomeni Mapipa, Usalama na Kagera, na kuongeza kuwa tayari polisi wanawahoji watu kadha kutokana na matukio hayo. Na kamanda, tulikuwa tunapenda tu kupata taarifa kuhusiana na kile ambacho kimetokea leo baada ya kudaiwa kuwepo kwa mabasi ya mwendokasi kuvunjwa vioo pamoja na baadhi ya vituo vya mwendokasi. Ndiyo kamanda, tukapenda kupata taarifa kutoka kwenu Jeshi la Polisi, labda kama kuna watu mnawashikilia au nini kinaendelea mpaka sasa kamanda. Kwa ufupi sana, kuna fujo zilitokea pale Gerezani pale, lakini fujo hiyo pia ikaja ikatokea maeneo ya Magomeni Mapipa, alafu eneo la Usalama hapa kuna kituo cha polisi kinaitwa Usalama na Kagera. Kuna gari lilichelewa pale kule Gerezani kule. Ilipofika watu wakafanya fujo pale, wakaingia, lakini kuna gari walikuwa wameliharibu pia kwa kulishambulia pale eneo la Gerezani pale. Lilikuja baadaye, kuna gari lilikuja mpaka maeneo ya Mapipa pale, inadaiwa likapata hitilafu. Lilipata hitilafu, wale abiria wakashuka, baadhi ya wale abiria wale, Ndio kamanda, inavyodaiwa wakachukua mawe na kuharibu lile gari kwenye baadhi ya vioo. Ndio kamanda. Lakini pia inadaiwa baadhi walifanya fujo kwenye maeneo yale ya kituo cha polisi cha Usalama pale na pale Kagera pale. Na kwenye fujo hizo baadhi ya magari yaliharibiwa vioo vyake, lakini pia baadhi ya vituo vile vya eneo lile viliweza kupata madhara ya fujo zile. Kwa hiyo polisi walifika na kuweza kudhibiti hali ile pale maeneo ya Kagera, kwa sababu mabasi yalikuwa yanakwenda yanapandisha kuja maeneo ya Ubungo mpaka kule Kimara kule. Ndio kamanda. Kwa hiyo hali ile ilidhibitiwa na kusema kweli, pamoja na sababu zingine mbalimbali ambazo zilikuwa zikielezwa, lakini swala la kuharibu miundombinu hii ya usafiri ni swala ambalo ni kosa kisheria. Kwa hiyo hata ukitoa sababu zingine mbalimbali, sisi wasimamizi wa sheria tunaangalia sasa usalama unaimarika namna gani. Kwa hiyo kwa kifupi sana, hali ilikuwa namna hiyo. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba usalama unaimarika, na kama kuna jambo lolote basi zipo taratibu ambazo zinatakiwa pia ziweze kufuatwa. Labda kamanda, kuna watu ambao mnawashikilia mpaka sasa? Kuna baadhi ya watu tunawahoji, baadhi ya watu ambao inadaiwa kwamba walikuwa sehemu ya vurumai na fujo hizo.
Na labda kuna majeruhi, maana ilionekana kama kuna dalili za kurushiana mawe, lakini pia kupigwa kwa risasi hewani. Labda kuna majeruhi wowote? Jeshi la Ni polisi. kweli maeneo ya pale Kagera lile kundi tulilazimika kuhakikisha kwamba wanajua polisi wamefika pale, na wakawa wametawanyika, wale wakakimbilia hii barabara kama unakwenda maeneo ya Mburahati kule. Kwa hiyo kusema kuna majeruhi kwa sababu baadhi ya kama kule Kagera kule mwanzoni kule Magomeni Mapipa tulikuta pale watu wameshatawanyika, na tukawa tunasema kwamba tunaambiwa kwamba inadaiwa kuna watu wameumia, lakini hatujaona hiyo namba, na tulikuwa tunaendelea kufuatilia. Basi nikushukuru sana kamanda kwa ushirikiano. Asante sana. Asante sana.